naitwa Florence Kangai na niko na umri wa miaka 11 na niko darasa la 5. Nilikuwa na meza dawa na sikia chakula sio hiyo dawa ini affect kwa mwili sababu ile chakula nilikuwa napata sio mzuri. Hasa nikameza dawa, kameza siku ya pili nikakata siku meza nikaachana naye nikaenda nikaambia madam. Madam akaniuliza kwa nini nikatizia dawa. Kaambia ile chakula napata ndio sio mzuri. Hata nikimeza nasikia mwili vibaya. Ndio Stella akaniambia usipomeza nini unaweza kufa. Ndio mimi nikaambia sasa mimi nitameza na hizo dawa napata. Hizo dawa napata chakulele napata sio mzuri hata mali nalala si pazuri. Sasa hizo dawa nikikosa kitu wa kumeza nasikia mwili hata ikui mzuri, nasikia kizunguzungu hata kucheza chezi na wengine. Nikikuja shule tunaingianga kwa darasa tunasoma tunacheza na wengine vizuri saa break. Nikikuwa mkubwa nataka kukua mtu wa kueleza maneno ya ukimwi venye ukimwi inaua watu. Kwa majina anaitwa Peter Yekwa, niko na umri wa miaka 13 na mimi ni mtoto wa Jangwani. So wakati hao waliaga na nyanyangu alikuwa anakaanga, alikuwa tu anakaa hapo karibu na sisi, yeye alikuwa tu anakaa ile mtoto mdogo. So ndo hata mimi nikaenda huko alikuwa tunakaa na sasa ndo mimi nikaona sasa kukaa hapa nyumbani haina faida na hakuna kitu tunakula, ndo nikaamua kwenda street. So kwa street ilikuwa nafanya kazi, naenda nafuruga chafu na vatapata kama kitunguu, viazi hivi. Tunapeleka nyumbani tunakula. Sasa siku nyingine hata sipati. Sasa ndio nilikuwa nalanga huko street. Sasa ile na ile baridi mbaya ikiingia mtu. Ndio mtu anakuwa mgonjwa. Sasa ndio hiyo maisha ni mbaya. Sasa mtu anafuta gamu anaharibika. Wakati nilikuja hapa hivi so, Stella akanileta hapa hivi, akaniguzaguza hapa hivi, ndio akanipeleka hospitali ya TB, nikapimwa, kanikana kifua ndio iko na shida. Ndio Stella alikuwa ananipatianga madawa. Maisha ya street ilikuwa kupata chakula ni shida, mpaka uende uombe ama uibe. Na hapa hivi tunapata chakula nzuri. Na shule huko sikuwa nasoma, ilikuwa tunatangatanga huko town. Sasa hapa hivi nasoma vizuri. Huko wakati nakaanga na wengine tunawachezanga kama football, tunaezama tunachongoana. Alafu pia hata wakati ile ya Jumamosi tunakujanga hapa hivi tunafanya psychosocial. Alafu ndio tunaenda soko huko kiwanja huko tunacheza mpira. Hapa nyuma tunachezanga volleyball, handball. These children were actually children of members, previous members of Tumaini, or children from the community whose parents had died of HIV/AIDS, or children heading household, or also children who were displaced during the clashes, or children who were living with HIV/AIDS. Tumaini realizes the need to support these children because by empowering children through our psychosocial support programs and life skill programs, we are sure that we are going to get less infections from this community. Every woman, kila mwanamke, and every man, kila mwanamme, who can save, waweza okoa, the world today, dunia leo. Don't infect me, usiniambukize, live in pain, nishi na uchungu. Don't infect me, usiniambukize, suffer alone, niteseke peke yangu. I am a child, mimi ni mtoto, of the world, wa hii dunia. I want my chance, nataka nafasi, to live my life, nishi maisha yangu. I want my life, nataka maisha yangu, without the pain, bila uchungu. I want my life, nataka maisha yangu, without the hate, bila ukimwi. Why is the medicine, kwa nini madawa, so expensive, yako ghali sana, well,
atakuacha. Ako wapi mtoto masikini? Give the money. Atapata pesa. That's my question. Hilo swali langu. Aye, Florence Kangai. Do the one. Kwa walimwengu. Why is the medicine? Kwa nini madawa? So expensive. Yako kali sana. So expensive. Yako kali sana. So expensive. Yako kali sana.